Jeki huduma mbalimbali katika kaunti ya Trans Nzoia, serikali ya kaunti hiyo imeweka kazini makurutu 244 waliopitia mafunzo ya miezi mitatu na itakayowawezesha kuhudumu kikamilifu. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko katika eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo. Ni hafla iliyoshuhudia mbwembwe na mapambo ya aina yake ambapo maafisa waliofuzu walidhihirisha ujuzi wao kikazi. Serikali ya kaunti kupitia Gavana George Natembeya imekariri mikakati yake ya kuboresha huduma kupitia maafisa hao watakaopelekwa na kuhudumu kwenye idara mbalimbali eneo hili. Mambo ya mbio, naona amepewa rungu ya rungu ya kupiga watu. Hiyo rungu ni ya kujisikiliza watu mechoko ya kupiga nini. Ya kupiga watu. Sitaji kuona ati mama anaona askari wa kaunti wa enforcement anakimbia mbio. Hapana. We want to police with love. Mambo ya kuweka fake road blocks kwa barabara hapo na pataka wengine wawili ndio wanafanya wanaangalia mambo ya magari. What are you doing? Yeye yule kwa mzoto aliyezipa na mifuko aenda kufunga hizo mifuko. Baadhi ya viongozi wamesifia pakubwa mpango huo ambao wamesema utasaidia kuboresha ajira, huku akirai serikali kuendeleza mpango huo kwa ajili ya kutoa nafasi za kazi kwa wenyeji. Mimi ombi langu kwa serikali, kama sisi kama serikali mheshimiwa gavana, kila mwaka wacha tutafute pesa, kila mwaka hii sherehe iendelee 2025, tena tutafute pesa tukuje tena tulete magari mengine hapa, kwa sababu vijana wanataka kazi. Hatujawahi shuhudia mambo kama haya kwa historia yake. Ndio mara ya kwanza nashuhudia maaskari wetu wanafuzu leo mbele ya macho ya wengi. Gavana Natembeya akiongeza kuwa mpango huo unanuia kuboresha huduma za kimsingi, huku akiwataka maafisa hao kujitolea kikamilifu kwenye huduma zao. In another 2 weeks hawa nao wanakanyaga train. They are going to train you. Ndio. Hawa tukiwapatia barua, nilikuwa naona wote vitambi wapi? Ha? Yuko kitambi kweli? Tumeenda? Yes sir! Sasa nikianza kuona wenda kitambi, nitajua mali ya wananchi wa Trans Nzoia iko hapa. Shoulders! Arms! Isaac Famba, TV 47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.